Msimu wa kisiasa uko kileleni mara tena, na kadri siku zinavyosonga mbele, uchaguzi unawadia, na pamoja na hayo huja mabadiliko mengi. Lakini kumbuka, sisi ni taifa moja na imechukua miaka kujenga taifa letu tunalojivunia. Kwa sasa, tuungane pamoja kusambaza ujumbe wa amani wakati huu wa uchaguzi. Sisi kama kampuni ya Almond Estate tunasimamia amani. Tupige kura sote tarehe 9 Agosti kwa sababu kura yako ndio usemi wako. Kura yako, sauti yako.